wa Bukavu, jimboni Kivu ya Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kuna ripotiwa hali ya ukosefu wa maji safi ya shirika la Regideso katika maeneo zimoja. Kwa kupata maji safi, raia wanajielekeza kunako visima visivyokuwa safi ili waangalie namna gani watapata maji safi. Kwa kupata maji safi, wanakuwa wakiamka asubuhi na mapema na wanaonekana kuwa wengi barabarani. Wanaokuwa waanga kutokana na shida ya ukosefu wa maji ni akina mama na mabinti. Hao wanapeleka jerekani kichwani na mgongoni. Tulipo mwoji kiongozi wa shirika la Regideso jimboni Kivu ya Kusini, Bwana Jean Bosco Mwaka, alisema ukosefu wa maji safi inatokana na namna gani ujenzi kunako mirija ama tiyo za Regideso inakuwa kiripotiwa katika kata nyingi hapa tu mjini Bukavu. Na hivi karibuni pamoja na wafundi watajitahidi ili waangalie namna gani wataweza kuboresha kazi ya kugawa maji hapa mjini Bukavu. Watazamaji wa mambo jimboni Kivu ya Kusini wanasema ya kuwa ingelikuwa heri viongozi wafuatilie ujenzi juu ya mirija ya Regideso na pia watu wania nzuri waangalie namna gani watasapoti kazi za kukarabati visima vinavyosaidia raia kuweza kupata maji safi ili kuwaepusha na magonjwa ya mikono michafu. Kwa kuwa wakati raia wanaendelea na kushota maji mahali pasipokuwa safi, ni shida tu na matatizo kiafya. Kuna kuwa raia wamoja ambao tuliweza kuwakuta wakitafuta maji hapa tu mjini Bukavu. Hapo mimi natoka kuongea kwa SP, natafuta maji na nakosa maji. Natafuta kwa la polisi sipate maji. Natembea kwingine sikute maji. Atumie kulikuwa jia nini Regideso haitupatie maji. Baada ya meme ta 3 semaines atupatie maji. Message yetu watupatie maji parce que maji ndio usima ya mtu. Sina vya kufanya parce que maji ndio mimi nakosa. Hakuna kisima ya maji. Babukavu, eneo nyingi zinazo kabiliwa na usumbufu wa ukosefu wa maji ni huko mtaani Kadutu. Kutokana na magumu hiyo, raia wanasema ingelikuwa heri serikali kuweza kuchukua hatua mpya ambayo itasaidia raia kuweza kupata maji safi na pia kuweza kusapoti kazi za shirika la Regideso kwa kuwa vifaa wanavyovitumia ili watolee raia maji tayari vimezeeka. Watazamaji wa mambo hawatachoka na kusema kutokana na miporomoko ya udongo na hasa ujenzi mahali pasipofaa katika jimbo la Kivu ya Kusini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pavukavu, raia tayari wamejenga katika vilima na maeneo kadhaa isiyofaa kwa ujenzi, jambo ambalo linalaumiwa na viongozi lakini kwa kuadhibu hawatende lolote. Pa avni carrière buolo mtaani Bagira, hali hiyo inaonekana waziwazi. Wengi kati ya raia wamejenga chini ya mlima ya mawe, na wakati mvua inanyesha pa Bukavu, mawe makubwa makubwa yanatoka juu na kuanguka chini, wakati ambako misiba na ajali ya kuweza kubomoka kwa nyumba inakuwa kiripotiwa. Kutokana na hali mbaya ya misiba inayoripotiwa mara kwa mara, raia wengi wamekimbia nyumba zao kwa kuhofia tu usalama wao. Wengine wamekusudia tu kubaki kwa kuwa hawana nafasi ya kwenda. Mfereji mkubwa uliokuwa ukiunganisha Nyamiera na Bagira na ambao ulikuwa na kilalo juu, kilalo kimevunjika. Kwa sasa hali ni mbaya sana na raia wanakabiliwa na matatizo ya kuvuka. Wakati mvua inanyesha hakuna njia, raia
wanawezwa kupelekwa hata na maji ya mvua. Raia mmoja ambaye tuliweza kumkuta mahali hapo alikuwa na haya ya kuzungumza. Tulipokusudia kuwakuta viongozi wanaotumika katika mambo ya udongo, hatukuweza kufaulu. Mjini Bukavu, raia wengi wanakabiliwa na matatizo ya kupata chakula. Wamoja wanaendesha uchuuzi wa pato ndogo, wengine wanakuwa wakipeleka mizigo. Wamoja tayari wanasema siku hizi kutokana na namna gani bidhaa inakuwa ikipanda sana, hao hawapate tena wateja. Wanaamka asubuhi na mapema kwa kujielekeza katika soko mbalimbali, lakini wanajikuta hawafaulu kutokana tu na kupandishwa kwa bei ya dola. Jambo hilo linapelekea akina mama na pia jamaa za pato ndogo kukua katika magumu. Tusikilize maoni ya kina mama anayepeleka mizigo tuliyemkuta kunako soko la Beach Mwanzi. Maki mimi nakosa kazi. Kubeba mzigo na mzigo na mtu anakuwa anazitafuta na ibusu. Sio utapata biashara kwa kidogo sema uende uzisha, sio unafika kwa barabara na kukimbiza. Kitama hicho tie pembeni ya wenzako, wenzako nako wanakukimbiza. Na kupata lufranke na kuwa nguvu watoto kule na kuwa nguvu. Manake hapa tunatesekana, tunatesekana tuwe tuende wapi. Na siyue nikimbilie kwa nani, juu nisha kosa franka mie kwanza. Ya kwanza kusema seme nitafutie watoto mina ikosi. Ya kusema seme na mi ndeza pata ata mwanzililio mina ikosi. So takimbia kwa mweza kwa nakupatilia mwanzililio, utenda langula biashara, so nabeba kubalabala makuta yote naomba ya mweza. Manake na kuwa fujo, anaanza kwa nakia kulipisha huyo kwenye tatusha zile franka. Tunaomba viongozi watusaidie tuone kama watatukimbizia injala na magumu. Batoto hakuna kusoma tena, tunaikala tu hivi hivi. Batoto wanakuwa wa maibogo, batoto wanakuwa nansenda logota mabalabala, balogota ile mama bende. Batoto wanaishi nabu mkali mwoya ya mbaya sababu shie bazazi yabo, hatuna maisha mzuri na hatuna pato. Vele njo tulikuwa napata faida, na lakini sabi ya makorona vilikuyaka dada, hakuna tunatesekana mbaya. Tunatesekana tuyue tuende wapi. Viongozi watuangalia hako basi tuachilie vijua tuyue kwenye tutabeba watoto. Jamaa zetu atuyue kwenye tutazibeba. Kwa sasa raia wa pato ndogo hawajui ni malaika gani watamkimbilia siku hizi kutokana tu na magumu wanayoyakuta siku kwa siku.